Lift up your hands and say, worthy, worthy, you are worthy, Lord. You are worthy, worthy of all our praises. King of kings, Lord of lords, you are worthy. You are worthy, Lord. Holy Jesus, King of kings, Lord of lords, you are holy. Say holy, holy, you are holy, you are holy. Oh, King of kings, King of kings, Lord of lords, I worship you. Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With our hearts full of praise. With our hearts full of praise. Oh, be exalted, O Lord. Be exalted, O Lord. Hallelujah. Hosanna in the high. Hey, Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With our hearts full of praise. With our hearts full of praise. Be exalted, O Lord. Hosanna, Hosanna in the high. Say, Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With our hearts full of praise. With our hearts full of praise. Oh, be exalted, O Lord. Hosanna, Hosanna in the high. Say, Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With our hearts full of praise. Hosanna, Hosanna in the highest. Lift your voice and say, Hosanna, Hosanna, oh, Hosanna. We worship you, Jesus. Hosanna in the highest. Lift up your hands and say, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. One more time, lift your voice and say, Hosanna, Hosanna, yeah, Hosanna. Hosanna in the high, high, yeah.
Hosanna. Lift up your hands and say, Hosanna, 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 in the highest. Hosanna, Hosanna. Somebody sing Hosanna. Hosanna in the highest. Say, Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With a heart full of praise. With a heart full of praise. Be exalted, oh Lord. Hosanna, Hosanna, yea, Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With a heart full of praise. With a heart, Jesus, be exalted. And we magnify your holy name. Thank you, Jehovah. We serve
celebrate you this morning. Thank you, everlasting. Let's clap for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is in this sanctuary. Na ako hapa kwa sababu yako na kwa sababu yangu. He's here to bless you. He's here to bless me. Sindio watu wa Mungu. Ninajua hakuna kitu Mungu atambui kimefanyika. Kwa hivyo wacheni tumsherehekee Mungu. Unajua yeye ni Mungu nyakati zote. Asubuhi hii leo, he has purpose to bless you. He has purpose to bless me. Kwa hivyo wacheni tumtazame Mungu. Ambaye maandiko inasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate pekee bali kwa neno la Mungu ambao litokao katika kinywa cha Baba. Na kutuletea neno la Mungu ni mchungaji Reverend Raphael Mwenja. Amen. Sitaabudu Mungu. Abraham before the Lord. Iliona mifano yeyote sitapiga magoti yangu nikisujudu, itakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti, sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato Pokea, pokea sifa.
pokea sifa na utukufu, na utukufu, na heshima, na heshima, Bwana. Service today in the name of the Lord. I also want to welcome those that are watching us through Facebook, through YouTube. May God bless you all, even as you attend this service from wherever you are. Amen. And I can see this man, Corinth. Are you there, Corinth? Let's welcome Corinth. Actually, he's here. He's become a bit taller. Corinth, you go pale. Hallelujah. Keep standing. They want to see you. They didn't see you. Kusimama, tunataka kukuona. You see, he's become a bit taller. Bless the Lord. Oh, come back home, Corinth. We miss you so much. Karibu nyumbani, tulikukosa sana. And we are praying for you. Na tunakuombea. They say you remove your mask so a bit, just a bit, so that they wanasema see when it is you. Barakoa kidogo wakuone. Hallelujah. Amen. Amen. Know that we love you so much. We've been praying for you. Jue kwamba tunakupenda sana na tumekuwa tukikuombea. Your future is bright. Na siku zako za usoni zinang'aa. Amen. Amen. Hallelujah. Good. So let's all turn to our Bibles in Psalms 50 and verse number 15. Twende katika Biblia zetu katika Zaburi 50. Yeah, Psalms 50, verse number 15. The Bible says, "Call upon me in the day of trouble. I will deliver you, and you shall glorify me." So the title of our message today is How to Trust God in Difficult Times. You know, life is not predictable. There are ups and downs on the way. And many of us, you know, are not really able to trust upon God. Actually, when times are good, it can feel easier. But when times are difficult, it becomes more important to trust upon God. Wakati mambo yako sawa, inaonekana kama ni rahisi kumtumainia Mungu, lakini ni muhimu wakati wa mateso tuweze kujua jinsi ya kumtumainia Mungu. You and me need to know that God's character is unchanging, you know, and his foundation is firm and unshakable and immovable. Mimi na wewe tunafaa kutambua ya kwamba tabia ya Mungu haibadiliki na misingi yake huwa haitingizwi. You see, life can be going smoothly today. Your job is doing well. Your family is doing well. You are enjoying yourself. But all of a sudden, things turn around. Maisha yanaweza kuwa mazuri kazini kwako, hata jamii yako yaweza kuwa iko sawa, lakini mradi tu mara tu mambo yanapobadilika inakuwa vigumu. Hallelujah. Amen. So you see, even your friends and family,
are enjoying at times and your goals, your finances, health, outlook looks bright. Wakati mwingine hata marafiki zako wanafurahia wakati unapitia wakati mzuri, uko na pesa na maisha yako sawa, na maisha yako yanaonekana kama yanang'aa. But all of a sudden, lakini mara tu, darkness creeps in. Giza linapoingia. Hallelujah. Hallelujah. All of a sudden, mara tu, you see darkness in the place where you enjoyed light. Unapoona giza mahali ambapo ulifurahia mwanga. And it is then so important for you and for me to trust upon God even in times of trouble, as hapo, much as in hapo, times of good. Hapo basi ni vyema kwangu mimi na wewe tunapokuta katika kipindi kama kile tuweze kujua jinsi ya kumtumainia Mungu. It becomes very hard really to trust upon God. Inakuwa vigumu wakati kama huo kumtumainia Mungu. A God we do not see. Mungu ambaye hatumuoni. Hallelujah. Hallelujah. It is not easy. Easy. And it is a tendency of people trusting on what they have. Na kuna tabia ya watu kutumainia vitu walivyo navyo. In fact, let me say this. Many people are able to trust what they see than what they don't see. Watu wengi wanaweza kutumainia mambo wasio ya, wanayo yaona kuliko yale wasio yaona. David said in Psalms 20 and verse number 7. Daudi akasema katika Zaburi 20 mstari wa 7. That some trust. Ya kwamba wengine hutumainia. On chariots. Farasi. Some trust. Wengine. On horses. Hutumainia magari ya kupanda farasi. But we will remember the name of the Lord. Lakini tutakumbuka jina lake Bwana. That is according to David. Hiyo ni kulingana na Daudi. Not according to everybody. Sio kulingana na kila mtu. He says some trust on chariots. Wengine wanatumainia magari. Chariots. What are chariots used for? Yale magari yanatumika kwa nini? The chariots are used for war. Yale magari hutumika wakati wa vita. Horses are the strongest animals living. Farasi ndio wanyama ambao wenye nguvu sana duniani. So David here is talking about trusting on the authority and power. Sasa Daudi anaongea kuhusu ile nguvu na uweza. Many people trust on power. Watu wengi hutumainia nguvu. On riches. Na utajiri. On their rich relatives. Na watu wao. On their rich fathers. Hata baba zao matajiri. And it is not easy for them to trust upon God. Na sio rahisi kwao kumtumainia Mungu. And yet the Bible says. Na ndipo Biblia inasema. Is he who trusts upon men. Yule ambaye anamtumainia mwanadamu. We need not trust upon man. Hatufai kumtumainia mwanadamu. Man is limited. Mwanadamu ako na uwezo kiasi. Money is limited. Pesa zina uwezo kiasi. Wealth is limited. Hata utajiri una uwezo kiasi. People are limited. Watu wako na uwezo kiasi. But our God is not limited. Lakini Mungu wetu hajashikanishwa. Our God is able to cover you. Mungu wetu ana uwezo wa kukulinda. He is able to take care of you in any kind of situation. Ana uwezo wa kukushughulikia katika hali yoyote. Even at this time. Hata kwa wakati kama huu. You and me know. Wewe na mimi tunajua. That money has nothing to do with what is going on. Ya kwamba pesa haziwezi shughulikia kile kinachotendeka. The rich and the wealth are falling. Matajiri na wenye utajiri wanaanguka. The huge nations. Na mataifa yale makubwa. They are falling into disarray. Yanaanguka katika kutawanyika. Many things are falling into disarray. Mambo mengi yanaanguka na kutawanyika. But our God. Lakini Mungu wetu. But our God. Lakini Mungu wetu. He remains powerful. Anabaki kuwa mwenye nguvu. He remains mighty. Anabaki kuwa mwenye nguvu. He remains unmovable. Anabaki kuwa haondoshi. He is God. Yeye ni Mungu. The creator of heaven and earth. Ambaye analinda mbingu na nchi. He has everything that we need. Ako na kila kitu ambacho tunahitaji. Our lives are in the hands of his God. Maisha yetu yako mikononi mwake. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I want you to give a clap offering unto our God. Nataka tumpe Bwana sifa na utukufu. I have decided in my life. Nimeamua katika maisha yangu. From the time I gave my life to the Lord Jesus Christ. Toka wakati nilipomtolea maisha yangu Kristo Yesu. I have decided
to trust upon this God. Nimeamua kumtumainia yeye. I have gone in mountains and valleys. Nimepitia milima na mabonde. But God has never let me down. Lakini Mungu hajawahi niacha. It is not about the amount of money. Sio kuhusu wingi wa pesa. It's not what I have or what I do not have. Sio kuhusu kile nilicho nacho ama kile sina. It's about what God has. Ni kuhusu kile Mungu alicho nacho. And your destiny and my destiny. Na hatima yake ni hatima yangu. Is better placed in his hands. Hatima yangu iko mikononi mizuri. Praise the name of the Lord. Na la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. What do you mean by trusting upon God? Na maanisha nini kumtumainia Mungu? Trusting upon God is to believe in that his reliability is the truth. Ni kuamini kwamba nikimtumainia katika kumtumainia iko na ukweli. It is to believe ni kuamini his ability and strength ya kwamba have everything to go with. Ya kwamba uweza wake na nguvu yake iko na kila kitu ninachohitaji. It is to believe that his ability and his strength are all that you need. Ni kuamini ya kwamba nguvu zake na uweza wake ndio tu unayohitaji. Because the Bible says God is not a man that he should lie. Kwamba Biblia inasema Mungu si mwanadamu akadanganya. God keeps his promises. Mungu huhifadhi ahadi zake. He is not like a man. Yeye si kama wanadamu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. We need to trust upon this God. Tunahitaji kumtumainia Mungu huyu. We need to believe. Tunafaa kumuamini. That he is reliable. Ya kwamba anaweza tumainiwa. We need to believe. Tunafaa kuamini. That he is everything that we need. Ya kwamba yeye ni kila kitu tunachohitaji. And the Bible says very well. Biblia inasema kwa wazi. In Psalms 24. Katika Zaburi 24. That everything belongs to the Lord. Kwamba kila kitu whatever you see, whatever that you don't see. Kile unaona, kile usichokiona. We are also the workmanship of his hands. Sisi ni kazi ya mikono yake. We belong to him. Sisi ni watu wake. You belong to him. Sisi ni watu wake. Let's keep trusting upon him. Tuendelee kumtumainia huyu Mungu. Don't trust upon anything else. Usiangalie kitu kinginecho. Number two. Ya pili. Trusting upon God. Kumwamini Mungu. It means. Na maanisha. It is actually more than a feeling. Ni zaidi ya hisia. And it is you and me to make a choice. Ni wewe na mimi tukafanye uamuzi. It is indeed exercising faith. Ni kama ile imani inayosisimua. Exercising faith in God. Ile imani inayosisimua ndani ya Mungu. So your feeling and circumstances do not matter much. Kwa hivyo hisia zako na kipindi unachopitia. Don't continue paying attention to your circumstances, your feelings, but pay attention to this mighty God. Usizingatie vile unavyosikia ama vile unavyohisi, lakini zingatia huyu Mungu peke yake. I tell you, our God is mighty. Mungu wetu ni mkuu. Our God is mighty. Mungu wetu ni mkuu. He is worthy to be trusted. Yeye anastahili kuaminiwa. We are nothing before him. Sisi ni bure bila yeye. Our feelings are nothing before him. Hisia zetu ni bure bila yeye. Our circumstances are nothing before him. Hata hali zetu ni bure. Our sicknesses are nothing before him. Magonjwa yetu ni bure bila yeye. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. We need to note this. Tunafaa kujua hivi. That even when everything is okay. Ya kwamba hata wakati mambo yote yako sawa. It is actually the best time to thank God. Ni wakati ule wa kumshukuru Mungu. It is the best time to trust God. Ni wakati mwafaka wa kumtumainia Mungu. In thanksgiving. Katika shukrani. Just go before the Lord and thank him. Kumshukuru na kumshukuru Mungu. Because a time comes. Sababu wakati huja. When trusting becomes a bit difficult. Wakati ambapo kutumaini huja kutaja. You also need to know. Nafaa kujua. That trusting upon God kumwamini Mungu calls for our obedience. Inaitisha utiifu wetu. Especially when things are very difficult. Haso wakati mambo yako magumu. God tells us to do things that you feel they are hard. Wakati unafanya mambo yanakuwa ni kama magumu. As you obey, unapotii, God comes in. Mungu huja. You look at Jesus. Galia Yesu. Jesus is being tried by Satan. Amejaribiwa na shetani. Hallelujah. Hallelujah. And Jesus is powerful. Na Yesu ako na nguvu tele. Jesus had all the power. Na Yesu alikuwa na nguvu zote. He had all the might. Alikuwa na uweza wote. But he didn't use what he had. Alifanya kile alikuwa nacho. He did not use the power he had. Hakutumia ule uwezo alikuwa nao. But he trusted upon God. Alimtumainia Mungu. And he told Satan.
Nakamwambia shetani, you will not try God, you will not try you know God. I mean, God is not supposed to be tried. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Even there were some people. Kuna watu pale. They should have called heaven to come down. Wange kama kuna watu wangeita mbingu ishuke. But Jesus wanted to trust upon his Father. Lakini Yesu alimtumainia baba yake. It doesn't matter what you have. Haijalishi uko na nini. It doesn't matter what you don't have. Haijalishi hauna nini. Trust upon this mighty God. Wewe mtumainie huyu Mungu. It is also humility. Inaitisha unyenyekevu. It is also humility. Inaitisha unyenyekevu. To trust upon God. Kumtumainia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Do you know? Unajua? Those people that trusted their wealth. Wale watu walio utumainia utajiri wao. Their money and their everything. Pesa zao na kila kitu chao. They are actually put into disgrace. Wanawekwa katika aibu. Because your money will not take you anywhere. Kwa sababu pesa zako hazitakupeleka popote. Your riches are filthy rags before God. Utajiri wako ni kama matambara mbele za Mungu. God is mighty. Mungu ni mwenye nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. And call upon me in time of trouble. Na ukaniitie mimi wakati wa shida zako. I will deliver thee. Nitakukomboa. And I shall be glorified. I'm reading from my translation here. Na nitatukuzwa. I mean King James. And call upon me in the day of trouble. Na uniitie wakati wa shida zako. I will deliver thee. Nitakukomboa. And thou shalt glorify me. Na wewe utanitukuza. So the psalmist assures us. Na huyu mwandishi wa Zaburi anatuhakikishia that he trusted God in the day of trouble and God delivered him. Ya kwamba alimtumainia Mungu wakati wa shida naye Mungu akamkomboa. He trusted God by calling him. Alianza na kumuitia yeye. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Calling upon God. Kuitia Mungu, kumuitia Mungu. In the midst of trouble. Wakati wa shida. It shows that you trust upon him. Inaonyesha unamtumainia. So the players we play. Kwa hivyo maombi tunayo. They show that we trust upon God. Yanaonyesha kwamba tunamtumainia Mungu. And that's why he comes. Na ndio maana yeye huja. If he knows you don't trust him. Angalijua hatumuamini. I think he wouldn't come. Asingekuja. Hallelujah. Hallelujah. If you don't trust a man. Ukimwamini mwanadamu. Even especially when you are working together. Hata wakati mnapofanya kazi pamoja. Then you go ask him for something. Afu ende ukaitishe kitu. Or if you don't trust one another. Ama kama hamuaminiani. Chances are you will not receive what you want. Yawezekana hautapokea kile unachoomba. How about God? Je, Mungu? You need to trust him. Unafaa kumuamini. Even before you can call him. Hata kabla haujamuita. You need to show all your trust unto the Lord. Unafaa kuweka tumaini lako lote. So that when you call him, ili unapomuita, he will come. Atakuja. Just like David. Kama vile Daudi. He called upon the Lord. Alimuitia Mungu. Because God knew that David trusted him. Sababu Mungu alijua kwamba Daudi alikuwa anamtumainia. He came down to deliver him. Akakuja akamkomboa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. If you trust someone, ukimwamini mtu, you feel comfortable being honest with them on everything. Unakuta kwamba unafaa kuwajibika kwake kwa ajili ya kila kitu. So if you trust that God is reliable and is trustworthy, then when you call upon him, he comes. Ukiamini kwamba Mungu ana uwezo na anatumainika, ukimuita anakuja. The Bible says, Biblia inasema, that cast all your anxiety on him because he cares for you. Atiweka mashaka na wasiwasi wako wote kwake kwa sababu yeye anakujali. First Peter 5:7. Kitabu Amen. Cha Petero wa kwanza. Cast all your anxiety on him. Weka kwake. For he cares. Weka kwake wasiwasi wako wote kwa sababu yeye anakujali. The Bible also says in Psalm 56 and verse number 8. Biblia pia inasema katika Zaburi 56 mstari wa 8. This is good. You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book. This is a great trust. Ati wewe umeweka kufuata shida zangu zote. Umekusanya machozi yangu yote katika chupa na umeweka hesabu yote kwa kitabu. This is great trust. Hii ni tumaini kubwa. This is David who actually showed his trust upon the Lord. Huyu ni Daudi anayemuonyesha Mungu
uaminifu wake kwake. And I want to say this to you. Nataka kusema hivi kwako. Because God loves you. Kwa sababu Mungu anakupenda. You can show your trust upon him. Unaweza onyesha tumaini lako kwake. By actually talking about your feelings and your circumstances. Kwa kumwambia hisia na wakati wako na nyakati zako. Even the good and the hard. Hata wakati unaumia. Even the good and the hard. Hata mazuri na machungu. Through prayer. Kupitia kwa maombi. Don't let your emotions rule your life. Usiache hisia zako ziharibu maisha yako. Bring them to God. Yalete zilete zote kwa Mungu. He is able to address them. Yeye ana uwezo wa kuyashughulikia. He is not disappointed or frustrated by your struggles and your shortcomings. Yeye hasumbuliwi na shida na mashida yako. He cares about you. Yeye anakujali. And you can trust him. Na unaweza kumuamini. With all things. Na kila kitu. You can see what the psalmist says. Unaweza kuona vile mwandishi wa Zaburi anasema. God is careful. Ya kwamba Mungu anajali. To keep track of your sorrows. Anaweka, anazifuatilia shida zangu. But he collects all your tears and puts them in a bottle. Anayakusanya machozi yako na kuyaweka kwenye chupa. And he records everything about you in his book. Na anachukua hesabu ya yote yale na kuyaweka kwenye kitabu chake. Because you trust him. Kwa sababu unamtumainia. This is a great trust that David had. Unto the Lord. Hili ni tumaini kubwa Daudi alikuwa nalo kwake Bwana. And every time we see David calling upon this God and God came. Na kila wakati tukamwona Daudi akimwitia huyu Mungu naye huyu Mungu akija. So we need to put that kind of trust upon the Lord. Tunafaa kuweka tumaini kama hilo kwake Mungu. So that in times of our trouble. Ili kwa wakati wa shida zetu. He comes in to rescue us. Yeye anakuja na kutuokoa. He comes in to deliver us. Yeye anakuja na kutukomboa. Praise the name of the Jina Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And like I said, it is an act of obedience. Na ile ni hali tu ya utiifu. To trust upon him who is mighty. Kumtumainia huyu Mungu ambaye ni mwenye nguvu. Because he is able. Sababu yeye ana uwezo to do exceedingly abundantly above. Wa kufanya zaidi ya yale ambayo tunafikiria. Even according to the power that he has released upon us. Hata kulingana na uwezo alioachilia ndani yetu. You and me has power. Ametupatia nguvu. Enough to trust upon God. Kuweza kumtumainia Mungu. We need to trust upon him. Tunafaa kumtumainia yeye. There is grace to do that. Kuna neema ya kufanya vile. He is a real mighty God. You cannot even explain how great he is. Yeye ni Mungu mkubwa ambaye hauwezi hata elezea vile alivyo. A singer sang and said how great you are. Mwimbaji akaimba na kusema jinsi gani wewe ulivyo mkuu. You cannot explain the mightiness of God. Hauwezi ukaelezea ukuu. You cannot explain the greatness of God. Hauwezi elezea ukuu wa Mungu. And yet when you trust upon him. Na hapa unapomtumainia. He comes to deliver you. Yeye anakuja na kukuokoa. Our God is good. Mungu wetu ni mzuri. Jesus said in Mark 14. Yesu akasema katika Marko sura ya 14:36. Kutoka mstari wa 34 hadi wa 36. My soul is overwhelmed with sorrow. My soul is overwhelmed with sorrow to a point of death. He said to them, stay here and keep watch. Akasema kwamba nafsi yangu imejawa na huzuni hadi kiasi cha kufa. Na akasema, kaeni hapa na muendelee kuomba na naenda kidogo na kurudi. Akaanguka chini akaomba ya kwamba iwe wakati wa lile lisaa liweze kuondolewa kutoka kwake. See, going a little further, he fell to the ground and prayed that if possible, the hour might pass by. Abba Father, he said. Akaenda mbali kidogo, akaanguka chini na kuweza kuomba. Akamuitia Abba Father. Jesus himself was actually overwhelmed by sorrows. Yesu mwenyewe alikuwa ameshikanishwa na huzuni. But he went straight to the Father. Na kaenda pale kwa baba yake. Because he knew. Sababu alijua. When he had. Kwamba akisikia akihuzunika. When Jesus had. Wakati Yesu anahuzunika. The Father had too. Baba anahuzunika pia. Hallelujah. Hallelujah. Because of the trust
that Jesus had for the Father. Kwa sababu ya tumaini Yesu alilokuwa nalo kwa ajili ya kwa baba yake. So if you put all your trust upon God, ukiweka tumaini lako lote kwake Mungu, when you hurt, unapoumia, he hurts. Yeye pia anaumia. I mean, when you enter into trouble, ukiingia katika shida, he enters into trouble too. Yeye pia anaingia katika ile shida. That is the relationship there. So trust is so important. Huo ndio uhusiano ulio pale. Kwa hivyo tumaini ni muhimu. Hallelujah. Amen. Do you know even today? Je, wajua hata leo? For your biological children, kwa watoto wako wakuzaa, if they trust you so much, wakikuamini sana, when they hurt, wakati wanaumia, you hurt too. Wewe pia unaumia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. That is what Jesus, that's what happened to Jesus. Hivyo ndivyo ilimfanyikia Yesu. Hallelujah. Amen. When Jesus was in trouble, God was also in trouble. Wakati Yesu alikuwa katika shida, hata Mungu mwenyewe alikuwa kwenye shida. And God came down to strengthen Jesus. Na Mungu akashuka kuja kumtia nguvu Yesu. Even through that hardship that Jesus was hata katika kile kipindi kigumu Yesu alichokuwa ndani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Let be a people who trust upon this God. Wacha tuwe watu wanaomtumainia huyu Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You know, get away. Remove every circumstance in your life. Ondoa kila hali ya ukizingiti maishani mwako. Look at the ability God. Angalia uwezo wa huyu Mungu. And cast all your cares unto him for he cares. Na uweke wasiwasi na shida zako zote kwa. Cast all your burdens unto the Lord. Na uweke mashida yako kwako sababu vita ni vyake. Hata kwa wakati kama huu. When we are hearing rumors and rumors of war. Wakati kuna vita na vita vinavyoendelea. When everything looks like bad news. Wakati kila kitu kinaonekana kama habari mbaya. I want to tell you something here. Nataka kukuambia kitu hapa. There is always good news from this God. Kuna habari njema kila wakati kutoka kwa huyu Yesu. When everything looks bad. Wakati kila kitu ni kiovu. When everything is war. Wakati kila mahali ni vita. When people talk, they talk war. Wakati watu wanaongea, wanaongea vita. When people speak today, they are speaking angry. Wakati watu wananena, wananena kwa hasira. Nothing good is coming. Hakuna kitu kizuri kinachoonekana. But I want to assure you today. Lakini nataka kukuhakikishia leo. The 16th of May. Is it 16th of May? Hii siku ya tarehe 16th of May. Hii tarehe ya leo. I want to tell you that God nakwambia kwamba Mungu has everything good. Ako na kila kitu kizuri. Heaven has everything good. Mbingu ina kila kitu kizuri. So when you trust upon God, unapomtumainia huyu Mungu, he releases his goodness unto our lives. Anaachilia yaliyo mazuri katika maisha. Were it not for God, singalikuwa ni huyu Mungu, the enemy could have swallowed us alive. Yule adui angekuwa ametumaliza kwa uhai. Hivyo ni kweli. Hallelujah. Amen. But because of God that we trust. Lakini kwa sababu ya Mungu tunayemtumainia. He has spared our lives. Ameweza kuhifadhi maisha yetu. Give him praise. Tumpe sifa na utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. So let me briefly go to ways of practical ways of trusting God. Kwa kifupi twende katika njia za kuweza kumtumainia. One is seek truth in the word of God. Ya kwanza ni kutafuta ukweli katika neno la Mungu. Because the word of God, sababu neno la Mungu, is a truth. Ni ukweli. When you seek that truth, unapotafuta ule ukweli, then you understand who God is. Ya kutaka kujua huyu Mungu ni nani. And you understand your relationship with God. Na uhusiano wako na huyu Mungu. But that truth is so important in our lives. Na huo ukweli ni wa muhimu katika maisha yetu. The Bible says in John 8 and verse number 32. Biblia inasema katika Yohana 8 mstari wa 32. That you shall know the truth. Ya kwamba mtaijua kweli. And the truth you know. Nayo hiyo kweli mnayoijua. Shall set you free. Itawaweka huru. Hallelujah. Hallelujah. So if we seek the truth. Kwa hivyo ukitafuta ukweli. And get to know the truth. Na utafute kujua ile kweli. That God is worthy to be trusted. Ya kwamba huyu Mungu anastahili kuaminiwa. Then hapo basi. That truth shall set us free. Huo ukweli utakuweka huru. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. We need to know. Afaa kujua. Seek the truth. Tafuta ukweli. And the truth is. Na ukweli ni. God is able.
Mungu anaweza. The truth is, ukweli ni, God is limitless. Mungu hana mipaka. The truth is, ukweli ni kwamba, we are sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. The truth is, ukweli ni kwamba, He will never let us down. Hata wahi tuachilia. The truth is, ukweli ni, there is nothing impossible in Him. Hakuna lisilowezekana ndani yake. The truth is, ukweli ni, there is nothing impossible in them that trust upon God. Hakuna lisilowezekana kwa wale wanaomtumainia Mungu. The truth is, ukweli ni, God is able. Mungu anaweza. We need to trust upon Him. Tunafaa kumtumainia. Number two. Ya pili. We need to confess and believe. Tuende tukakarini. Get out of unbelief. Tuondoke kutoka kwa kutoamini. Unbelief is a bad animal. Kutoamini ni mnyama mbaya. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. We need to believe that God is. Tunafaa kuamini kwamba Mungu ndiye. Hallelujah. Amen. We need to believe God is, and He is a rewarder, you know, of them that seek Him diligently. Tunafaa kujua kwamba Mungu ndiye na wale wanaomtumainia wanamtafuta kwa kiasi. Because it is possible that in difficult times unbelief takes toll. Kwa sababu wakati mwingine wa nyakati ngumu kutoamini huingia pale. Hallelujah. Amen. But we need to remember and know the character of God. God is unchangeable. Tunafaa kukumbuka tabia ya Mungu ya kwamba Mungu habadiliki milele. We need to know. Tunafaa kujua. That even as we look up unto God. Hata tunapomtazamia Mungu. He will indeed come down. Atakuja na atashuka kwetu. Remove that kind of unbelief. Ondoa kule kutoamini. Is a spirit from hell. Ni pepo kutoka kuzimu. That comes to remove us. Ambalo huja kututoa sisi. Praise the name of the Lord. Na Bwana lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. We need to believe this God. Tunafaa kumwamini huyu Mungu. Let no amount of unbelief remove you from God. Kusiwe na kiasi chochote cha kutoamini kikuondoe kwa Mungu. So unbelief comes. Kutoamini huja. To tell you. Kukuambia. That God is not able. Ya kwamba Mungu hawezi. That God cannot do it. Ya kwamba Mungu hawezi fanya hiyo. Unbelief come to tell you. Kutoamini huja kukuambia. That God does not love you. Ya kwamba Mungu hakupendi. Unbelief tells you. Kutoamini hukuambia. God does not perform miracles today. Mungu hatendi miujiza tena. That is unbelief. Hiyo ni kutoamini. We need to believe God. Tunafaa kumwamini Mungu. He is mighty. Yeye ni mwenye nguvu. He is powerful. Yeye ana uwezo. He is able. Ana uwezo. He is a healer. Yeye ni mwamba. He is a king of our lives. Yeye ndiye anaisha na kudumisha maisha yetu. He is above everything. Yeye ni zaidi ya kila kitu. We need to believe. Tunafaa kuamini. That God will never let us down. Ya kwamba Mungu hatawahi. We need to believe. Tunafaa kuamini. That we are children of the Most High. Kama sisi ni wana wa Mungu aliye na nguvu. And when we do that. Na tunapofanya hivyo. God comes down. Mungu hushuka chini. That is great trust upon Him. Hiyo ni tumaini kuu kwake. He is able. Yeye anaweza. Hallelujah. Hallelujah. He is unchangeable. Habadiliki. He loves you. Anakupenda. Even when you don't know. Hata wakati haujui. Even when you don't remember. Hata wakati haukumbuki. He loves you too. Anakupenda pia. Amini hiyo. And stick to that. Na ushikilie hiyo. Refuse to go out of that. Kata kuondoka kwa hiyo. Be your heels. Shikilia pale. And believe this God. Na uamini huyu Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. No unbelief. Hakuna kiasi cha kutoamini. Should tell you otherwise. Ambacho kinafaa kukuambia mambo mengine. God is talking to us today. Mungu ananena na sisi leo. Hey. Hallelujah. The keeper of Israel does not slumber nor does he sleep. Mulinzi wa Israeli ananena na sisi siku ya leo. Let's look up unto Him. Ya kwamba tumtazamie yeye. Hallelujah. Hallelujah. The children of Israel. Wana wa Israeli. They look up unto Him. Walimtazamia yeye. And the Bible says. Na Biblia inasema. That He breathed. That He breathed. Akawapumulia. Hey. Toa pumzi. Akawatolea pumzi yake. Na hiyo pumzi. Amen. Ikawatengenezea njia nyikani. Amen. Mimi nataka kukueleza Bwana. This God. Huyu Mungu. I will keep on trusting Him. Nitaendelea kumtumainia. I will trust upon the Lord. Nitamtumainia. It doesn't matter what people say about me. Haijalishi watu watasema nini kunihusu. It doesn't matter what they do to me.
me by my trust is upon the living God, the God that called me Mungu aliyeniita from darkness to his marvelous light. Kutoka kwa giza kwa my eyes will be upon the Lord. Macho yangu yatakuwa kwake Mungu. No unbelief hakuna kiasi cha tashwishi will ever remove me kitawahi niondoa from the mightiness of God. Kutoka kwa ukuu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. At 3 a.m. saa 9 asubuhi the Lord called me. Mungu akaniita. And he changed the sermon completely. Akabadilisha ujumbe niliokuwa nimeandaa. And he told me this. Na kaniambia hivi. Go tell my people. Enda ukawaambie watu wangu. That to keep their trust upon me. Kuweka hatua zao kwangu. And he told me this. Na kaniambia hivi. I am seeing what is happening. Ninaona yale yanayotendeka. But I am here. Lakini niko hapa. To deliver you. Kuwakomboa. Ah! Hallelujah. That is what God told me to tell you. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia niwaambie. So if you receive it, say amen. Ikiwa umepokea sema amina. But the choice is yours. Lakini chaguo ni lako. I believe that. Mimi naamini hivi. With all my heart. Katika moyo wangu. With all my might. Na mawazo yangu. With all my everything. Na hata katika nguvu yangu. That God is in control. Na kwamba Mungu yuko katika my life. Juu ya maisha yangu. Hallelujah. Hallelujah. Keep smiling and give Jesus a clap offering. Endelea kutabasamu na tumpe Bwana sadaka ya makofi. Hallelujah. Amen. Yeah, I love God. Napenda Mungu. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says in Mark 9 and verse number 24. Biblia inasema katika Marko sura ya 9 mstari wa 22. Hallelujah. I'm talking about unbelief. Naongea kuhusu kutoamini. This is about a man who brought his son to Jesus for healing. The son actually was demon possessed. Yule mtoto alikuwa amepagawa na mapepo. And Jesus asked the man. Na Yesu akamuuliza yule mtu. Jesus asked the man. Yesu akamuuliza yule mtu. If he did not believe that Jesus could heal. Akamuuliza yule mtu, unaamini kwamba Yesu aweza kukusaidia? So immediately the boy's father exclaimed. Wakati yule baba ya yule mtoto akasema, I do believe. Akashangilia akatangaza na kusema ninaamini. Help me to overcome my unbelief. Nisaidie kupita hii tashwishi yangu. It is the same God who helps us to overcome the unbelief. Ni yule Mungu anayetusaidia kupita kwa ile kutoamini. So as we pray, tunapoomba, God will also deliver us Mungu pia from our unbelief. Kutoka kwa tashwishi zetu. Hallelujah. Hallelujah. And immediately when the man said, I believe, na wakati mara tu yule aliposema ninaamini, the boy was delivered. Yule mtoto akakombolewa. So, kwa hivyo, God is able even to remove our unbelief. Mungu ana uwezo pia wa kuondoa tashwishi zetu. Natangaza leo, by the power of the living God, kwa uwezo wa Mungu aishie milele, your unbelief is over. Kutashwishi zako zimeondoka. In the name of Jesus. Katika jina la Bwana. We need to accept that God is bigger than our circumstances. Tunafaa kukubali kwamba Mungu ni mkuu kuliko shida na hali zetu. We need to confess. Tunafaa kutangaza. That God is able. Ya kwamba Mungu anaweza. To deliver us. Kutuokoa. Hallelujah. Hallelujah. Because he is a mighty God. Sababu yeye ni Mungu mkuu. And we need to confess. Tunafaa kutangaza. Number 3, you need to share our concerns with other people. Tuweze kushiriki mambo yetu na watu wengine ama wasiwasi wetu na watu wengine. Hallelujah. Hallelujah. They need to know. Hallelujah. Wanafaa kujua. Because the Bible says. Sababu Biblia inasema. In Isaiah 50 and verse number 15b. Katika Isaiah 50 mstari wa 15. There's a portion that says, so that I may be glorified. Kuna sehemu inasema ili nikaweza kutukuzwa. I thought you'd put Psalms 50 and verse number 15 for me. Nilidhani utaweka. Anyway, it's okay. It's okay. Ni sawa. What do we need to do? Kile tunafaa kufanya. If you believe God with all your heart, if you trust God, ukiamini na kumtumainia Mungu kwa moyo wako, the Bible says he will deliver you. Biblia inasema atakuokoa. So that he may be glorified. Ili akaweza kutukuzwa. How does he get glorified? Anatukuzwa vipi? Share with other people.
Shiriki na watu wengine. Tell other people about the mightiness of God. Shiriki na watu wengine kuhusu ukuu wa Mungu. So that they may know there is a God in heaven. Ili wakajua kuna Mungu binguni. That's why Jesus was healing and telling them, go show yourself to the Ndio maana Yesu aliwaponya akawaambia enenda mkajionyeshe kwa wengine. So that they may know that there is a God. Ili wakajua kwamba so that they also may trust upon the same God. Ili pia na wao wakaweza kumtumainia Mungu. Don't keep quiet when God has done it. Tell them. Usinyamaze Mungu anapokutendea. There is a God. Kuna Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Remember this young girl who was working in Naaman's house. Kumbuka huyu msichana mdogo alikuwa akifanya kazi kwa nyumba ya Naaman. She shared the goodness of the Lord. Alishiriki wema wake Mungu. And Naaman Nae Naamani believed. Akaamini. And through that na kupitia kwa hiyo Naaman was healed. Naamani akaponywa. When God blesses you, when God, you know, when God lifts you like this, wakati Mungu atakapana kuinua, tell other people that there is a God who can also deliver. Waambie wengine ili wakajue Mungu wako na wakajue kwa. It is not bragging. Inaitwa It is not bragging, it is testifying. Sio kule kutikamba, ni of the goodness of the Lord. Ni kushuhudia kuhusu wema wa Mungu. Paul reminded his friend. Paulo akawakumbusha marafiki zake. There is a God. Ya kwamba kuna Mungu. Who is greater than all the circumstances. Ambaye ni mkuu kuliko hali na matatizo. And today I'm sharing the same with you. Na leo ninashiriki huyo Mungu na. But I'm talking of a God. Naongea kuhusu Mungu. Who is able to deliver you. Ambaye ana uwezo wa kukukomboa. And he delivered me. Kama alivyo niokoa. God delivered me out of debt. Aliye niokoa kutoka kwa madeni. Hallelujah. Amen. He can also do it to you. Anaweza pia kukukokoa wewe. The keeper of Israel does not sleep nor does he slumber. Mulinzi wa Israeli halali wala hasinzi. What he did to the children of Israel. Yale aliyowafanyia wana wa Israeli. He can do to you today. Anaweza kukufanyia leo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Hallelujah. He parted the sea for the children of Israel. Alitengeneza njia katika bahari wana wa Israeli. He is also able to part a way for you. Anaweza pia kutengeneza njia today. Leo. He is able. Anawezo. He healed the lepers. He is able to heal you today. Anaponya wenye ukoma anaweza kukuponya hata wewe leo. Hallelujah. Jesus is on the throne at times such as these. Yesu ana uwezo wa kufanya hayo. Remove your eyes out of your trouble. Anaweza kuja wakati wa shida zako. Speaking to the whole nation. Na nena katika taifa lote. And the whole earth. Na katika dunia yote. Whoever is listening unto me today. Yeyote anayesikiza leo. Know that God in heaven. Ujue Mungu wa mbinguni. Is able. Ana uwezo. To part your sea. Kupatua bahari. Ana uwezo. To make a way where there seem to be no way. Kuondoa mahali panaonekana. Is able. Ana uwezo. To remove the scourge of coronavirus. Kuondoa hata hili kutanisha la coronavirus. God you are able. Mungu una uwezo. Same today, yesterday, and forever. Wewe ni yule Mungu wa jana. You who are the children of Israel. Even today you are able. Wewe una uwezo. God is able. Mungu ana uwezo. Tell your neighbor, God is able. Mwambie jirani yako Mungu anaweza. Hey! Hallelujah. Piga yeye makofi sasa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey! Number 4. Ya 4. Remember God. Kumbuke Mungu. And spend time with him. Na upate kupata wakati na yeye. Not every time when you are in trouble. Sio wakati tu ule uko na shida. Even when you are at peace. Hata wakati uko na amani. Remember him. Mkumbuke huyo. Spend your time with him in prayer. Na ukaweza kutumia wakati wako pamoja. Spend your time with God. Pata wakati na Mungu. In giving. Katika kutoa. In serving in fellowship. Katika kusukuku. Because he is a mighty God. Jumika katika ushirika kwa sababu ni during difficult times. Hata wakati wa nyakati ngumu. He will be together with you. Atakuwa pamoja na wewe. Because he is as good as he is in good times. Kwa sababu yeye ni mzuri kama wakati wa nyakati ngumu. As in difficult times. Hata na wakati wa nyakati ngumu. He is a God in your mountain. Ni Mungu wa wakati wa milima yako. He is a God in your valley. Ni Mungu katika mabonde yako. He is your God in hot too. Ni Mungu wa kila wakati. He is a God when you are in the waters. Ni Mungu wakati uko kwenye maji. He is a God when you are in the fire.
He is God. Remember him all the times. Mukumbuke kila wakati. Be with him in trouble. Kuwa na yeye wakati wa shida. Be with him in good times. Kuwa na yeye wakati wa nyakati nzuri. Worship him every day. Muabudu kila siku. Lift him every day. Muinue kila siku. Magnify the Lord every day. Tukuze Mungu kila siku. He is able. Uwezo. I'm talking of a mighty God. Naongea kuhusu Mungu mkuu. Who does not change. Mbaye habadiliki. Let's have this practice of being together with him even in the good times. Hata uwe na wakati na mipango ya kuwa na yeye hata wakati wa wakati. Even in bad times. Hata wakati wa nyakati mbaya. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Amen. Are we together, church? Je, tuko pamoja kanisa? Are you enjoying or enduring? Je, mnafurahia ama mnavumilia? We continue. Endelee. Hallelujah. Hallelujah. Do you want me to continue? Je, mnataka niendelee? Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. So, number 5. Ya tano. Look for things to be grateful for. Sorry. Look for things in your life that you can thank God for. Tafuta mambo kwa maisha yako yanayoweza kufanya umshukuru Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Look for those things. Angalia yale mambo. The Bible says in 1 Thessalonians 5:16-18. Biblia inasema katika wa Thessalonike wa kwanza. Rejoice always. Furahia kila wakati. Pray continually. Omba kila wakati. Give thanks. Toa shukrani. For this is God's will for you in Christ Jesus. Kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu kwako katika Kristo Yesu. God calls for you to give thanks. Mungu anakuita wewe utoe shukrani. There are areas in your life. Katika maisha yako. That God came mightily. Kwa na wakati Mungu alikuja kwa ukuu katika maisha yako. He moved you from trouble. Kuna mahali alipokutoa katika shida. There are areas he came when you called him. Kuna wakati alikuja ulipomuita. So I would say. Nitasema. Get those things and thank God for them. Chukua mambo yale na ukaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yale. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. There are things God has done in your life. Kuna mambo Mungu amefanya katika maisha yako. Remember them and thank God. Yachukue na ushukuru Mungu. You know that has become a hindrance. Najua hiyo imekuwa pingamizi. God lacks, you know, even as much as we trust him. Hata kama vile tunavyomtumainia. Sometimes we fail even to thank him for the good things he did for you. Wakati mwingine tunakosa kumshukuru kwa mambo mazuri aliyotufanyia. Do you know you are alive today because of the goodness of the Lord? Je, unajua tuko uhai leo kwa sababu ya wema wa Mungu? Unajua? You slept and woke up. Ulilala na ukaamka. Because of his goodness? Kwa sababu ya wema wa Mungu. Then you need to thank him. Kwa hivyo unahitaji kumshukuru. I think and I will say this. Nafikiri na nasafa kusema hivi. There are more good things that the Lord has done. Kuna mambo mengi mazuri Mungu amefanya. The trouble that is surrounding you. Kuliko shida na matatizo yaliyo karibu. I want you to see this. Nataka uone hivi. Look at your life. Angalia maisha yako. And count your blessings. Na uhesabu baraka zako. A singer sang and said. Mwimbaji akaimba na akasema. Count your blessings one by one. Kwamba hesabu baraka zako. And you shall know. Na utajua. That God. Ya kwamba Mungu. Has done mighty things upon your life. Amefanya mambo makubwa. Count that and thank him. Zihesabu na uweze kumshukuru. We need to do more than giving than crying. Tunafaa kufanya zaidi ya kulia na kupokea tu. We need to thank God more. Tunafaa kumshukuru Mungu zaidi. Than we cry in trouble. Kuliko vile tunalia katika shida. Hallelujah. Hallelujah. Because look at your life. Angalia maisha yako. And see what God has done. Na uone ni nini Mungu amefanya. Appreciate that. Na ufurahie hiyo. Give him thanks. Na umpe shukrani. And then na pale by that. Na kwa hiyo tu. You will be out of your trouble. Utakuwa nje ya ile shida. Praise the name of the Lord. Na la Bwana lisifiwe. I love that so much. Nampenda Mungu sana. We need to do that. Nafanya every day. Kila siku. Every hour. Kila wakati. Every second. Kila dakika na Jesus dakika. Thanked God. Yesu alimshukuru Mungu. In so many times more than prayer. Alimshukuru Mungu nyakati nyingi kuliko hata kuomba. Jesus cried maybe about 3 or 4 times. Yesu alilia mara mbili ama tatu. Hallelujah. Amen. Eh? But he thanked God. Lakini alimshukuru Mungu. More than he cried. Mara nyingi kuliko alivyomlilia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Are you followers of Jesus Christ? Je, ninyi ni wafuasi wa Yesu Kristo? Or you are followers of doctrines? Ama ninyi ni wafuasi wa You know today. Jua leo. And I must say this.
We have more followers of doctrines than followers of Christ Jesus. I'm sorry to say this. Me, I follow Jesus. Mimi namfuata Yesu. I want to walk as Jesus walked. Nataka kutembea jinsi Yesu. I want to step on his steps. Nataka kukanyaga katika hatua zake. And I know. Na ninajua. And I believe. Na ninaamini. God. Mungu. Will continue helping me. Ataendelea kunisaidia. I don't care what type of doctrine you are bringing. Sijali unaleta neno gani. I believe in the doctrine of the apostles. Ninaamini katika injili ya wafuasi. I believe in Jesus crucified. Naamini kwa Yesu aliyesulubiwa. I believe in that power. Naamini kwa huo uweza. That Jesus, that God used to select Jesus from the that is the power I believe in. Kufufua Yesu katika uweza wa Mungu. I don't care any kind of doctrine that people are manufacturing. Sijali kuhusu yale maneno watu wanatengeneza. I belong to Jesus. Mimi ni wa Yesu. I belong to Jesus. Mimi ni wa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. And he comes when I'm in trouble. Na yeye huja wakati nina shida. He removes me when I'm in trouble. Ananiondoa wakati nina shida. I'm not looking for your doctrine. I don't need it. Si hitaji. I need Jesus. Give thanks to the Lord. Mpe utukufu na shukrani. He has done mighty things in your life. Amefanya mambo makubwa maisha. Look for those great, great things that God has done in your life. Angalia mambo makubwa Mungu aliyoyafanya maisha. Don't overlook. Usiangalie tu. Never overlook what God has done in your life. Usiyapuuze yale mambo Mungu ametenda katika. Praise unto him and thank him. Patie sifa na umshukuru. And he will remove you from trouble. Na atakuondoa kwenye shida. That is a great way of coming out of trouble. Na hiyo ndio njia kuu ya kutoka katika. Tell God. Bie Mungu. I thank you Lord. Ninakushukuru. I thank you for what you have been doing. Nakushukuru kwa yale uliyonifanya. Jesus said. Yesu akasema. Lord, I thank you. Mungu nakushukuru. Even as he lifted two small fish and five small loaves of bread. Hata alimoinua mikate miwili na samaki wadogo. He raised them to the Lord. Akawainua mbele za Mungu. He did not pray. Hakuomba. He told God. Hakuitana. I thank you because you have always had me. Hallelujah. Alimwambia ninakushukuru kwa ajili ya hiki chakula. Hallelujah. Hallelujah. And God multiplied. Na Mungu akaongezea. The two small fish. Wale samaki wadogo. And five loaves of bread. Na mikate midogo mitano. The Bible says. Biblia inasema. There was enough. Kulikuwa na zaidi ya tosha. Kulikuwa na ya kutosha. Zaidi ya tosha. Hallelujah. Amen. The last one is walk in the Holy Spirit. Tembea katika Roho Mtakatifu. Walk in the Holy Spirit. Tembea katika Roho Mtakatifu. Because in the power of the Holy Spirit. Katika nguvu ya Roho Mtakatifu. God hears you better. Mungu anakusikia vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Because it's the same power. Sababu ni ule ule uwezo. That God used. Mungu alitumia. To raise Christ Jesus from the dead. Kufufua Yesu kutoka kwa wafu. That power. Ule uwezo. In that power. Katika ule uwezo. If you walk in that power. Tembea katika ule uwezo. You will walk healed. Ukitembea katika hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Utatembea umepona. Amen. Utatembea umebarikiwa. Utatembea umeinuliwa. Amen. Utatembea Mungu akukiwa na Mungu hapo. Amen. Because in that power. Kwa sababu katika ule uwezo. God is blessed. Mungu ako pale. Because the presence of the Lord. Sababu uwepo wa Mungu. Is in the Holy Ghost. Ni unapitia kwa Roho. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Oh, hallelujah. Hallelujah. Is our God good? Si Mungu wetu ni mzuri. Si Mungu wetu ni mzuri, tumpe makofi. When you walk in that power of the Holy Ghost. Unapotembea katika uwezo ule wa Roho. You walk in that power of the Holy Ghost. Ukitembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Your trust upon God is almost immediately. Ushirikiano wako ama nguvu ya Mungu ni kama iko pale mara ile ile. Because in that power the Holy Ghost. Katika ule uwezo wa Roho Mtakatifu. He teaches you to call Father Abba Father. Anakusaidia na kukufunza kumuita Mungu Abba Father. He brings forth relationship between you and the Father. Analeta ushirikiano wako pamoja na. In the power of the Holy Ghost. Katika uwezo wa Roho Mtakatifu. The Holy Ghost becomes your advocate to the Father. Roho Mtakatifu anakuwa wakili wako kwa Mungu Baba. God comes. Mungu anakuja. As we walk in the power of the Holy Ghost. Unapotembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Do not put on the fire and the
and the power of the Holy Ghost. Live there. Usiende mbali na uwezo wa Roho Mtakatifu. You and me need to stay there. Si mimi na wewe tufaa kukaa. Stay in that power. Tukae pale. Walk in that power. Swim in that power. Tuogelee katika. Be delivered in that power. Tukae katika. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Number 7. Ya 7. Wait upon God. Muongoje Mungu. Eh, ngojea Mungu. Amen. Wait upon God. Ngojee Mungu. The Bible says, Bila inasema, Isaiah 40 and verse number that one. Isaiah 40 mstari wa 31. They that wait upon the Lord wale wa mgojao Bwana shall renew their strength. Atawapa nguvu mpya. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Watakimbia na bila kuchoka. They shall walk and not faint. Watatembea bila kuzimia. Wait upon God. Mungoje Mungu. He comes at the right time. Anakuja kwa wakati mwafaka. And when he comes, na anapokuja, he renews our strength. He mounts us with wings. Tunapaa juu kama tai. As the eagles. Kama tai. Even when we run. Na tunapokimbia. We shall never be weary. Hatutachoka. Even when we walk. Hata tunapotembea. Ah, we shall not faint. Hatutazimia. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? Because of the goodness of the Lord. Kwa sababu ya wema wake Mungu. He is there for us. Yuko pale kwa ajili. The Bible says in Psalms 34 and verse number 17. Biblia inasema katika Zaburi 34. It says when the righteous cry for help. Wakati wenye haki wanalilia Mungu. The Lord hears. Wanalilia msaada Mungu. And delivers them out of their troubles. Na yeye huwakomboa kutoka kwa shida zao. In another translation the Bible says. Katika tafsiri nyingine Biblia inasema. Many are the troubles of the righteous. Mengi ni mazira ya mwenye haki. But the Lord delivers him from them all. Lakini Mungu humkomboa kutoka kwa yote. He is able. Anauwezo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. He did that for Shadrach, Meshach and Abednego. Alifanya vile kwa Shadrach, Meshach when na Abednego. When they were in the fiery furnace. Waliporushwa katika moto. He is able today. Ani yule wa mpaka leo. He healed the woman. Alimponya yule mama. After trusting upon Jesus. Kwa sababu ya kumtumainia Yesu. He is the same God today. Yule Mungu leo. Oh my Father, my God. Mungu wangu baba yangu. He helped Zechariah and Elizabeth. Aliwasaidia Zekaria na Elizabeth. He is the same God today. Yule Mungu leo. He was with Daniel in the lion's den. Alikuwa na Danieli kwenye tundu la simba. He is the same God today. Yule Mungu leo. Trust upon him. Mtumainie yeye. It doesn't matter what is surrounding you. Hajalishi nani God is able. Ita jina la Bwana. God is mighty. Bwana anaweza na God is a healer. Mungu anasikia. God is healing you. Mungu yuko nawe. Wherever you are, you can stand on your feet and continue to thank him. He is able. He is able. Anaweza. Our God is able. Anaweza. Our God is mighty. Anaweza. Ah. Hallelujah. We need to trust him upon any bad news that comes upon your life. Tunafaa kumtumainia hata kwa sababu in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Turn your eyes from your circumstances today. Remove your eyes from your circumstances and look up unto God. Hallelujah. Oh my God, go before the Lord and tell him you are able and you are mighty. There they are. Let me hear what you're saying. Let's have the choir here. Let me hear. If I don't hear, I don't think heaven has heard. Go before the Lord. Oh, he hears your cry. God hears your cry. Oh, lift your hands before the Lord. He is a good God. Ah, he was with Shadrach, Meshach, and Abednego. He is the same God today. Confess his goodness today in the name of the Lord. Our God is able. It doesn't matter what is surrounding you. It doesn't matter what they say about you. It doesn't matter. Our God is, he hears and answers our prayers. Many are the troubles of the righteous, but the Lord removes us from them all. Oh, many are the troubles that are surrounding us,
But God, oh, but everlasting God, He is able. He is able. Our God is able. Our God is mighty. Yeah, we're going to see. There's a song that says, our God is able. Our God is mighty. Hallelujah. Bring it now in the name of the Lord. Hallelujah. Our God is able. Our God is mighty. Oh, yes. Our God is able. Our God is mighty. He is able. He is able. Lift your hand before the Lord. He is more than able. Hallelujah. To accomplish what concerns me today. God is able. He is able. He is able. More than able. To handle anything that comes my way. He is able. Much more than I could ever dream. He is able, more than able, to make me what He wants me to be. He is able. He is able. To accomplish what concerns me today. He is able, more than able, to handle anything that's come my way. Enablement upon our lives. We thank you for your healing. We thank you for your grace. We thank you, my Father, for your provision, for your blessing upon our lives. You are able. We are able, my Father. You are not limited like any man. We will look upon you. We will wait upon you, my Father. We thank you, Jehovah, for meeting our needs today. Even as a church, we thank you, my Father, for meeting the needs of your people today. We thank you, my God, for removing them out of their troubles. Lord, my Father, you are good and you are mighty, my God. Even at this particular time, our eyes are on you because you are able and you are mighty. We love you, Lord. We honor you. We lift you, my God, for you are able. Even in our mountains, you are together with us. Even in our valleys, you are together with us. Even as we walk in the valley of the shadow of death, you are together with us. In our fires, you are together with us. You are a mighty God. You are with Shadrach, Meshach, and Abednego, and Daniel, oh my Father. You are able, you are able, you are able. We cast all our cares unto you today. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. And let's all say amen. Big yes, my God.
Hallelujah. We have to give now, isn't it? Let's give to this mighty God. Let's express our love unto this God today as we give all that we have unto this God. Sometimes we limit God when it comes to giving, because what he asks for is what he has given to us. Today, in the name of the Lord, give unto the Lord. He is able. Don't reserve anything. He does not reserve anything to you and to me. So today, as we give our all, because he is our all in all. Nobody has ever given to God and became poor. Nobody has ever served God and became poor. Give unto God, you will not be poor. You will prosper. The best way of prosperity is when you empty to a mighty God, and he empties himself and to you. Hallelujah. Let's empty what we have unto God. We have a PayBill number that is displayed there, even for those that are watching from wherever you are watching from, and there is M-Pesa. So you can use our PayBill number, and God will bless you mightily in the name of Jesus. Hallelujah. Amen and amen. Let's keep giving. You sit down and prepare yourself. You're going to give now, like we have never given before. The envelope for your tithes all over. The ushers are waving them. Just lift one of your hands. You can also pay your tithe through our PayBill. Hallelujah. And God will bless you. If you are lady, just come. If you are lady, just come. And a choir is singing a song. And you'll be blessed. Christ has
He is faithful and he is able. Amen, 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 amen.